Kwa nini Waisraeli na Wapalestina wanagombana? Hili ni swali la msingi sana. Waislamu ongezeni dua sana kwa Wapalestina. Kibinadamu kushinda Mpalestina kwa Israeli sio jambo dogo. Sababu dunia haitaki kuliona jambo hilo. Kwa Mpalestina ni chotala wa Kiiraki na Kimisri. Ni Mwarabu. Islah Islamic TV. Umoja ndio nguzo yetu. Wayasir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kupokea salamu ni wajibu. Anayetoa salamu ni sunna, lakini anayetakiwa kupokea salamu ni wajibu. Ukiacha kupokea salamu unapata dhambi. Yaani hata kama imetokea umegombana na mtu, mkatukanana, alafu baada ya dakika 10 kupoteana akakwambia salamu alaikum, alafu ukajenga kibri ukaacha kuitikia, unapata dhambi na unalaaniwa bila kujali mligombana. Kwa salamu ni kitu kikubwa sana. Tusicheze na salamu. Ndugu zangu katika imani, kama alivyosema al-Habibi Imamu, leo ndugu yenu nimetamani kutembelea hapa baada ya mwaliko wa viongozi wa kuniomba niswali nanyi swala hii ya Ijumaa, na ikiwezekana tubadilishane machache. Mjomba wangu Kijangwa kanikamata kweli, maana leo niko na ratiba ngumu, lakini kwa sababu mtoto wa dada sina namna, nikakomaa nije. Ndugu zangu, na mawili matatu nataka kuzungumza nanyi, lakini leo nilitamani sana nizungumzie kwa ufupi historia ya mgogoro wa Palestina na Israeli. Kitu kikubwa sana ambacho duniani sasa hivi kinaendelea, na kila mtu ana mtazamo wake katika kuijua au kujua mgogoro wa Palestina na Israeli. Maelfu ya watu wanakufa. Kuna makundi yanawalaumu Hamas, ambao ni sehemu ya washirika wa makundi mengine yanayopambana katika vita vile. Kuna makundi yanawalaumu Mayahudi. Vivyo hivyo katika kusapoti, kila kundi lina watu wanaolisapoti. Juzi Marekani kupitia mmoja wa mawaziri wake anaonesha ni kwa kiasi gani kwamba Wayahudi ama Waisrael wana haki ya kujihami baada ya Hamas kufanya mashambulio katika miji ya Waisrael, katika sherehe ya Waisrael. Ni neno pana, ni mada nzito, inahitaji weredi wa hali ya juu. Ikiwa sitapata muda wa kuizungumza vizuri hapa, na kushauri utatembelea katika online yetu au online yangu ambayo sure nasimama nayo muda wote ya Islah Islamic TV. Hii nembo unayoiona katika mikrofoni iliyopo mbele yangu, hii ni online ambayo inamilikiwa na taasisi ninayoiongoza mimi. Ni online ina muda mfupi sana, usiozidi miezi 6. Lakini tuna subscribers zaidi ya 1015 na point. Vitu unaweza kupata kwenye online hii sio jambo jepesi sana kupata online zingine. Tunajaribu kuweka vitu ambavyo ni quality sana, ili jamii jifunze vitu vingi. Nitakapozungumza mgogoro wa Palestina na Israel, nitauzungumza kwanza kihistoria tangu zama za Nabii Ibrahim, ambaye Ibrahimu yule anaelezwa ndani ya Qur'ani kuwa ndio baba wa imani. Ibrahimu anaaminiwa na Wakristo, Ibrahimu anaaminiwa na Mayahudi, Ibrahimu anaaminiwa na Waislamu. Dini zote tatu hizo zinamuamini Ibrahimu.
lakini kila mmoja anamuamini kwa namna yake. Ibrahimu ambaye historia yake anatokea Ulu wa Wakardayo, Muiraki, ni Mkurdish. Ibrahimu ni Mkurdi, anatoka Ulu wa Wakardayo, ni Muiraki huyu. Lakini alisafiri Mesopotamia, akaenda mpaka katika nchi ya Jerusalem. Na kule alivyokaa kulikuwa na sababu maalumu ya kwenda kule. Tukisema tuieleze ni ndefu. Na alipofika pale Nabii Ibrahim akapata na dhiki ya njaa, akasafiri akaja Misri. Wakati huo ana mke mmoja akiitwa Sara, mama wa Nabii Allah Ishaka, ambaye Nabii Ibrahim Sara alikuwa ni dada yake, mtoto wa baba yake mdogo. Wameoana maakazini, ami ibn ami, mtoto wa mkubwa na mdogo. Kwa Ibrahim alimuoa mtoto wa baba yake mdogo, Bisara. Njaa ilipozidi akaondoka katika nchi ya Palestina, akaja katika nchi ya Misri kutafuta hali ya riziki. Na hii ndio tunakwenda kujifunza. Utafutaji wa riziki sio lazima ulipozaliwa. Ukingangania kutafutia riziki ulipozaliwa na goma limegoma, na game limegoma, utakufa maskini. Ama sio umeanza dili ya kuamkata tiketi tangu 1992, leo mwaka 2023 umengangania kukata tiketi, utakufa maskini. Badili kazi, hama eneo. Narudia tena, badili kazi, hama eneo. Ukingangania kukata tiketi miaka 30 unakufa maskini. Badili maisha. Ukiona tiketi zimegoma, nenda kajaribu kuendesha malori. Ukikuona nako kumekataa, jaribu kwenda kujengesha nyumba. Ukiona nako kumekataa, jaribu kupeleka biashara sehemu fulani. Hiyo ndio kanuni ya utafutaji. Ukiwa na sera moja utafutaji unaferi, na ukiferi unakufa maskini, unaacha familia yako haina mabadiliko. Nabii Ibrahim anahama, anaondoka katika nchi ya Jerusalem. Anakwenda Misri kutafuta maisha. Anafika Misri, anamkuta kiongozi wa kule mwasherati mzinzi. Anapenda mademu sana. Kupenda mademu ujue sio za maizi, tutangu zamani. Usione jamaa wanapenda mademu saizi, tangu zamani wapenda mademu wapo tu. Farauni anawapambe, anachawa wake. Machawa wako sasa tu, usiwasikie watu wanatajwa, si Mwijaku chawa nani, machawa wako wengi tangu zama hizo. Nabii Ibrahim alayhi salam anaingia katika mji wa Misri, anakutana na walinzi wa Faraun, wanamuona Sara. Sara ni chuma kweli kweli. Nataka nikuambie, Bi Sara ndo mtu mzuri wa tatu tangu Mungu alipoiumba dunia. Unanielewa hapo? Yaani baada ya Adam, Hawa, mwanamke mzuri anayefuata Sara. Alikuwa chuma huyo mama. Na hii nayo tunafundishwa, kuoa mke mzuri sunna ya mitume na manabii. Usije tu ukavaa maisha, mwisho wa siku unamchukia nyumbani, tendo la ndoa linakushinda kwa sababu unamchukia mwanamke. Oa mzuri ya kuvutie. Unaweza ukauliza swali, sasa wabaya wataolewa na nani? Waone na wabaya wenzao, watagengezana hivyo hivyo. Acha huo mtindo wa maisha unaosema eti gari bovu linasukumwa na zima. Kwenye mapenzi hakuna hiyo. Nabii Ibrahimu akamuoa Bi Sara, chombo, mtoto wa babake mdogo. Wapambe, chawa wa Firauni, walipomuona yule mama wakachanganyikiwa. Wao kumtongoza hawawezi, lakini mpambe nuksi kuliko mwenye mali. Chawa wakapiga mbio mpaka kwa Firauni. Mzee tukupe habari, anasema nipeni. Anasema kimeingia chuma katika mji huu hatujawahi kukiona. Firauni anauliza unasema? Sasa kimeingia chuma mji huu hatujawahi kukiona, si kinatoka wapi? Farauni akaagiza maaskari
wakampeleleze. Walipokwenda wakamkuta Nabii Ibrahimu na yule mama, wanamuuliza Ibrahimu, huyu nani wako? Nabii Ibrahimu akatumia hikima akasema, huyu ni dada yangu. Kasema kweli lakini pia hakusema kweli. Akasema huyu ni dada yangu. Ni dada yake kweli kwa sababu ni mtoto wa babake, lakini mkewe. Lakini kachagua moja ya jibu. Na hii pia unaenda kujifunza. Sio kila swali unalolijibu unaloulizwa unajibu kama lilivyo, utakwenda jela. Kuna wakati lazima upindishe. Mpaka hakimu atumie akili kuona hapa kanidanganya au vipi? Ibrahimu anambia dadangu. Wale maskara akamwambia twende tukamwambie mzee. Sasa dada yake bwana. Sio mkewe, sasa dada yake. Sema hicho chuma mtakileta Ikulu. Alafu huyo mzee mtafutie ni pa kulala, maisha yaendelee. Ibrahim na watu wake wakatafutiwa kambi. Bibi Sara akapelekwa kwa Farao. Firauni wa zama zile za Nabii Ibrahim. Sio huyu wa Nabii Musa aliyewekwa leo Misri, sio huyo, simkusudi huyo. Maana Firauni au Farao ni jina la tuseme nickname. Ni jina la utani au jina maalumu la kiukoo la hao viongozi wa Misri tangu zama hizo. Basi yule mama ilipofika usiku, mzee akaona akapige goti asali rakaa mbili za kumkufuru Mungu. Wakati anamwendea mama, yule mama ashagundua akalia na Mwenyezi Mungu. Mke wa nabii tu, mcha Mungu. Bisara hakuwa mtu mdogo bwana. Mwanamke mtakatifu huyo, amezaa nabii. Sara ni mke wa nabii na amezaa nabii. Sio mtu mdogo. Mke wa nabii na ni mama wa nabii. Huwezi kumzini huyo. Bisara akanyanyua mikono kumlilia Allah. Allah akajibu. Basi yule bwana Faraun alipokuwa anataka kupeleka mkono kumpapasa Sara akapata stroke. Yaani mkono ukapooza, hauendi kwenye mwili wa mama. Alijaribu zaidi ya mara 7. Akitoka kienda kuoga mzima, akirudi kitandani atakumgusa mkono kiharusi. Piga mara 7 akaona mwanamke mchawi nini. Asubuhi akamuuliza, "Kwani wewe una nini? Mimi sijawahi kumtaka demu nikamkosa. Maana bora angekufa huyo mkuu wa wilaya, unakufa mkono wa kukushikia. Sasa inakuwaje?" Akaambia, "Sikiliza, mimi nikwambie ukweli. Mimi mke wa Nabii Ibrahim ni nabii. Huwezi kunizini. Na zina ni haramu." Akamlingania yule bwana, hofu ikamjia. Maneno ya Sara yakamjenga hofu Farao. Akapata hofu Farao. Akaogopa, akamwita Ibrahimu ili amuombe msamaha. Akamchukua Sara, akamtaka radhi, akampa na mtoto wa Kimisri ili aende kuwafidia ya ile heshima aliyomvunjia kwa tendo la kutaka kumuingilia hali ya kuwa si mkewe. Akampa Bibi Hajara ambaye ndio mama wa Nabii Ismail aliyekuwa kuja mke wa Nabii Ibrahim. Sio, naeleweka vizuri? Mmeelewa vizuri hiyo historia? Farao akampa mali nyingi sana Nabii Ibrahim kumtaka radhi juu ya kutaka kumuingilia mkewe, na akamlaumu kwa nini hakusema awali cheo chake na nafasi yake. Nabii Ibrahimu akamwambia, "Nilihofia ungeniua, sina uhakika kama unajua uwepo wa Mwenyezi Mungu." Ibrahim na timu yake wakarudi nyumbani. Walipofika Yerusalemu, ambayo ni Israeli ya sasa, katika ile miji 12 ya Bani Israel, Nabii Ibrahim akaamua kununua shamba. Kwa wenyeji wa eneo lile, akanunua shamba kwa vipande 300 vya fedha, na thamani ya pesa hizi vipande 300 ndio vinaununua mji wa Yerusalemu na kipande cha mji wa Tel Aviv. Nabii Ibrahim akanunua shamba, akinunua kwa lengo la kumzika mke wake Bibi Sara, na itakapopata mtoto amzike kwenye shamba lile ili wawe na eneo lao la kuzikia. Hiki ndio kipande chenye haki ya kurithiwa na Nabii Ishaka. Ni shamba kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Kwa Nabii Ibrahim. Bibi yao amenunuliwa eneo hilo.
Sasa vipi ilikuja Masjid al-Aqsa ikawa tena leo ina ugomvi baina ya Wapalestina na Waisraeli? Kwani Mpalestina ni nani na Muisraeli ni nani? Mpalestina na Muisraeli ni watoto wa mkubwa na mdogo. Mmenielewa hapa? Mpalestina na Muisraeli ni watoto wa mkubwa na mdogo. Nabii Ibrahim akamzaa mtoto aitwa Isaka kwa huyu mama anaitwa Sara. Sara alipomzaa Isaka, Isaka alipokuwa akaenda kuolewa ujombani kwake, yani akaoa mtoto wa mjomba wake kwa mzee Rabani, akaoa mtoto wa mjomba wake. Kwa hiyo Isaka akaoa mkurdishi mwenzie. Si naeleweka sawa sawa? Kwa sababu kaoa ujombani. Isaka kazaa mtoto kwa mama huyu anayeitwa Yakobo, akazaliwa mtoto anaitwa nani? Yakobo. Na Isaka kazaa mtoto anaitwa Esau. Mama huyu akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo, ambao ni watoto wa Isaka, ambao ni wajukuu wa Nabii Ibrahim. Walipokuwa Isaka akaoa tena, Yakobo akaoa ujombani, naye akaoa upande wa mama yake, naye akaoa Mkurdish. Ugomvi wa masikizano usiokuwepo baina ya watoto wawili hawa. Huyu Esau akahama, hakuoa Myahudi mwenzie, hakuoa Mwiraki mwenzie, yeye akaoa upande wa babake mkubwa, akenda kuoa mtoto wa Nabii Ismaili. Hapa naeleweka? Kwa hiyo huyu anayeitwa huyu anayeitwa baada ya Yakobo, huyu ndugu yake Esau akaenda kuoa katika kizazi cha Nabii Ismaili, ambaye Ismaili ni mchanganyiko kwa sababu ni mtoto wa Nabii Ibrahim aliyemzaa kwa yule binti anaitwa Hajira, ambaye alipewa Sara kama fidia ya tendo la kutaka kufanyiwa unyama, ambako kitendo hiki kikapelekea Nabii Ismaili akawa ni chotara Koptiki anayetokana na makabila mawili, ni Mwiraki na Muafrika kutoka Misri. Ismaili naye akaoa ujombani kwake, yani upande wa Misri. Alipokuja kuzaa watoto, wale watoto wakaja kuolewa kwa Esau. Esau akajikuta kaoa upande wa babake mkubwa, wakazaliwa wa Palestina. Kwa Palestina ni chotala wa Kiiraki na Kimisri. Ni Mwarabu. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Sasa wa Palestina na Waisraeli kwani wanagombea nini? Baba yao moja, baba zao wa moja, babu zao wa moja, babu yao mzao, babu zao ni mmoja. Kwa nini Waisraeli na Wapalestina wanagombana? Hili ni swali la msingi sana. Na ukitaka kulijua swali hili umsingi wake, unatakiwa ujifunze kwa nini nafikia mahali Marekani yuko tayari kumlinda Myahudi kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba hashindwi katika vita. Kuna siri kubwa sana, kwa sababu katika historia siku utakapokombolewa Masjid al-Aqsa ndo kiama kinasimama na dola ya Kiislamu duniani inasimama. Nani anaruhusu Masjid al-Aqsa ikamatwe? Nani? Tutakufa sana. Waislamu ongezeni dua sana kwa Wapalestina. Kibinadamu kushinda Mpalestina kwa Israeli sio jambo dogo. Sababu dunia haitaki kuliona jambo hilo. Makafiri wanaamini siku itakamatwa Aqsa mikononi mwa Waislamu ndio siku dola ya Kiislamu itaanza kusimama rasmi. Kwa sababu misikiti mitatu yote mikubwa itakuwa chini ya miliki ya Waislamu. Masjid al-Aqsa, Palestine, Masjid Nabawi, Madina Timunawara, na Masjid al-Harami uliopo Maka. Mitatu hiyo ikiwa mikononi mwa Waislamu ndio ushindi wa Waislamu. Sasa katika maudhui ijayo utafuatilia hapo Islamic TV. Nikirudi leo ofisini pale, nataka nikakae kwa utulivu, nipasue anga, niambie dunia kitu kingine ambacho hawaja kijua watu. Kwa sababu hivi sasa msikiti wa Aqsa unasaliwa na makundi mangapi? Yaani ndani ya Aqsa kuna makundi mangapi? Ndani ya Aqsa kuna sehemu kuna Wayahudi,
ndani ya Aksa kuna sehemu kuna Waislamu, ndani ya Aksa kuna sehemu kuna Wakristo. Ndani ya jengo lile lile moja kuna watu, kuna madini imani tatu zote, kila mtu anafanya ibada yake ndani ya eneo lile. Lakini ninachotaka nikupesiri, hazina yote ya sehemu ya historia ya eneo lile iko upande waliopo Waislamu, ikiwemo kaburi ya Nabii Allah Yahya, Yohana Mbatizaji, mjomba wake Yesu, kaka yake Mariamu, wanaozaa mama mkubwa na mdogo. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika sura Bani Israil, sura ya 17 aya nambari 1. Subhanalladhi asra bi yabidihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiun basir. Linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe katika kudura zetu za kiungu. Haulahu, ule msikiti una vitu umevizunguka vitukufu. Mungu anataka kumuonyesha mtume katika safari ya Isra na Miraji, ambaye mtume alisafiri tarehe 21 Juni 1611, tarehe 21 Juni 1611, ambao ni sawa na mwaka wa 12 wa 11 Hijiria, amini, baada ya kupewa utume mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miaka miwili tu kabla mtume hajahama Maka kwenda Madina, na ndo safari iliyoleta amri ya swala tano kwa Waislamu. Kuna kitu unataka ujifunze, msikiti ule una mambo saba yaliyozunguka katika msikiti ule matukufu, ambayo hayo Mayahudi hawataki hata kidogo. Waislamu wameeleza vizuri na Qur'ani imeeleza vizuri kwenye kitabu chao kuliko kitu chochote. Mayahudi wanahofia mambo haya yakigundulika na kufahamika kuwa ndio historia ya Uislamu, dunia nzima itautaka Uislamu na itaufuata. Na kwa sababu hiyo wao shaapa kuwa makafiri, na Mungu ashawapiga muhuri wa motoni Mayahudi, na ameshaeleza ndani ya Qur'ani na kuthibitisha Qur'ani kuwa ni maneno ya Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wala ntardha anka Yahudi wala Nasara hata tatabia millatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi na Maswara mpaka mfuate mila zao. Yani ni jambo dogo tu, Qur'ani ilionekane uongo, Mayahudi 300,000 wakisilimu siku moja, siku hiyo hiyo Qur'ani uongo, lakini wako 300,000 dunia nzima na hawatasilimu mpaka kiyama kisimame ili Qur'ani baki kweli. Watu 300,000 kusilimu ni ngumu, ni ngumu, lakini hawawezi, hawasilimu katu abadani, kwa sababu wakisilimu Qur'ani uongo. Na kanuni ya Qur'ani ni kulisema jambo kabla halijawa, alafu likabaki kuwa hivyo mpaka mwisho wake. Tabati ya Abi Rahabi wa Tabba, imeteremka hii imesoma miaka 9. Abi Rahabi yuko hai mpaka anakufa. Miaka 9 na hakusilimu. Na miaka 9 ile Abi Rahabi angesilimu tu Qur'ani ingekuwa uongo. Lakini miaka 9 jamali natajwa kafiri naenda motoni, ndio kwanza anambia watu mimi moto na uweza. Ilimradi tu Qur'ani baki maneno ya Allah. Ndugu zangu, nataka nizungumze kwa kina, lakini kabla hili na jambo la zawadi nataka nizungumze nanyi, mtulie vizuri, tufanye zawadi, tuseme inshallah. Ngoja nivae mic kwanza ili jambo liende sawa. Ndugu zangu, moja ya vitu ambavyo nimeelekezwa kuja kwenye msikiti huu ni kuwaomba Waislamu hapa ikiwezekana na mahali pengine duniani, mfanye jitihada ya michango kwa ajili ya msikiti wa terminal hii. Na nadhani mnazoezi hilo karibu mwaka sasa, imamu, ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo mimi nataka niwe wakala, na hii pesa ikipatikana mtu yote kwa duniani, hata asimtumie sure, namba za imamu zitawekwa katika hii video, ili timu ya viongozi au itakayotajwa iweze kuwa pia kupokea msaada. Hapa ndio stendi kuu ya mabasi ya Tanzania. Hapa panahitaji kuwe na markazi, sio msikiti. Nataka nikwambie ni siri. Hapa hapatakiwi kuwa na msikiti, panatakiwa pawe na markazi. Msikiti ni kitu kidogo kulingana na mahitaji ya stendi. Wako wageni Waislamu watakatikiwa safari au hawatokatikiwa, lakini wanahitaji kufanya ibada usiku wa kuamkia safari yao. Unasemaje kama msikiti utakuwa hauna hadhi ya mtu kukesha akamlilia Mungu? Wako watu wanakwenda kwenye kesi, anataka usiku wa kuamkia safari yake aliye na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji msikiti ambao unaweza kubeba watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini kuna mtu atafika hapa hana nauli,
Kadanganywa mwenyeji wake kamkimbia. Anahitaji msaada wa kurudishwa alikotoka au vingine. Tunahitaji msikiti utakotoa msaada. Yani kila nyanja msikiti huu utakuwa una thamani kubwa, msikiti wa Terminal. Walilah alhamdu, tuna msikiti huu wa muda tumepewa, tunafanyia ibada, lakini na imani muda utafika. Serikali ya Tanzania ina kanuni ya kutoa maeneo mazuri ya ibada, hasa katika public services, katika sehemu za huduma za kijamii. Nina imani tutapata uwanja na tutajenga kitu kimoja cha thamani. Tuseme inshallah. Wakati stendi iko Ubungo Terminal, mimi nilikuwa mshiriki mkubwa kujenga msikiti wa Ubungo. Lakini ilikuwa temporary. Stendi ilipohamishwa na ule msikiti umebaki pale. Hii ndio stendi ya kudumu. Ukisikia stendi imehamishwa hapa, ujue Tanzania haipo tena. Kwa sababu mabilioni haya yaliyofanywa na Kikwete na mwenzake Magufuli, usitarajie itavunjwa hii au kubadilishwa ikawa banda la biashara. Yaani mchoro wa mipango miji, huu ndio stendi kuu ya nchi. Maana mimi siiti stendi kuu ya Dar es Salaam, hii ndio stendi kuu ya nchi. Nilikuwa nawaambia wenzangu wakati nakuja, stendi hii ni nzuri pengine kuliko baadhi ya viwanja vya ndege vya nchi nyingine Afrika. Ziko airport mimi nimegusa kwa miguu yangu. Sikuwa nilikuwa najiuliza niko airport au niko boda. Yaani sijaelewa ya, niko airport niko boda. Juzi nilipokuwa Horohoro na safari natokea Mombasa, wakati nakwenda, yale majengo mawili tu yaliyojengwa serikali ya Tanzania na ya Kenya, niliona yanafanana na baadhi ya airport nilizotembea. Sitaki kutaja kwa jina kwa sababu kosa. Niache hivyo hivyo. Lakini nataka nikwambieni Tanzania tuna kitu cha ziada sana. Tanzania tuna kitu cha ziada sana. Ila nataka nikwambieni kitu kingine. Hata kama mtaumia, lakini huu ndio ukweli. Hakuna mtu anayepata thamani ya jambo asiwe na taufiki ya Mwenyezi Mungu akajua thamani ya aliyecho nacho. Tanzania ni katika nchi tamu kuishi. Yaani pamoja na vurugu zote unazozisikia, lakini huwezi kufananisha na nchi za wenzetu. Mimi nataka nikwambieni, juzi nilikuwa Kenya, mafuta ya petroli na diesel Kenya iko juu kuliko Tanzania. Wallahi wa billahi. Sijui mnanielewa. Lakini nyumba za kurenti, nyumba za kupanga, Tanzania ni rahisi kuliko Kenya. Sikwambii nyumba, guest house za kulala, loji ya kulala. Loji unayolala 1,050 Tanzania, Kenya unalala 200,000 ya Tanzania. Aliyekwenda Kenya kama nasema uongo anyoshe mkono. Yes, 1,000 ya Kenya ambayo 16,000 ya Tanzania ukilala unapishana na kunguni. Yes, 20,000 Tanzania unalala na AC iko pembeni. Hakuna guest 20,000 na AC ipo Tanzania, hazipo. Alafu unasema maisha magumu Tanzania, umelinganisha na wapi? Acha ujinga. Wasijoto wanakuburuza buruza tu kwa maslahi yao. Lakini mimi nimekwenda South Sudan. Nilikuwa South Sudan tangu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Nimekaa miezi miwili na siku kadhaa. Nimerenti nyumba ya chumba kimoja. Nisikilize haya maneno. Wallahi billahi tallahi. Chumba kimoja self. Alafu ukitoka kwenye corridor unakutana sitting room ambayo hapo hapo kuna jiko. Sitting room yake ukubwa wake na jiko ni kama hapa na hapo kwenye mlango na hapa hapo ilipo kamera na hapa jiko hilo hapo, sitting room ya kiti kimoja na hapa TV ya inchi 65. TV kubwa kabisa. Hiyo nyumba nilikuwa nalipa kwa mwezi dola 2,500, milioni 7 ya Tanzania. Kwa mwezi, wallahi, billahi, tallahi, nimekaa miezi miwili. Nimelipa milioni 14 miezi miwili. Nimelipa pesa Tanzania milioni 14. Usingizi tu na chumba changu kimoja na sitting room moja na choo cha mgeni. Kuisha habari yake. Dua nafanyia hapo hapo, kila kitu nafanyia hapo hapo. Mkate. Mkate ni 8,000 ya Tanzania. Mkate ule mkubwa ule wa maziwa huku tunanunua shilingi ngapi? 2,000, 2,500. Fanya 3,000, kule unanunua 8,000 kwa pesa ya Tanzania. Mkate. Yai hapa shilingi ngapi? 500. Buku na 500 yai sasa Sudan. Yai moja la kuku tena kuku bwege.
Alafu unasema maisha magumu Tanzania. Unapatana na watu walioshiba ugali, wakapewa freedom wasijue cha kusema na wao nakurupuka. Kurupuka babu. Ukikufuru neema Mungu analeta laana, ndo kanuni. Ukiwa na mke mzuri, alafu unaleta mbwembwe, unamtukana huna kwenu, ni ungekuwa na kwenu singekaa na mie, unamjibu majibu ya ovyo, siku ya kuondoka ndo utajua kwamba ulipoteza mke mzuri. Acha Mungu akuletee mke akutie akili kidogo. Utaletewa mke wakati wa kula unaambiwa maji ya kunao hayo, chakula hicho hapo kitakuoga kule, yeye anapodua wanja, alafu wewe unatafuta mwenyewe pa kuweka chakula. Ndugu zangu, nataka nikuambieni Tanzania ni nchi tamu. Kwa hiyo ili eneo la msikiti tunalotaka kujenga hapa Magufuli States ni terminal, ni jambo muhimu. Mimi ningependa na mimi nitie mkono wangu kwa maana ya kuchangisha na kuwahamasisha Waislamu hapa na duniani kuchangia jambo hili la msikiti biidhinillah. Tuseme inshaallah. Tuseme tena inshaallah. Tuseme tena inshaallah. Mimi naanza mimi. Manake nia inaanza na wewe unayesema. Usiwaambie watu wafanye, wewe mwenyewe hufanyi. Mimi nitatoa 100,000. Mimi Sule nitatoa 100,000 ya Tanzania. Kwa sasa sina pesa, ndio maana natoa 100,000. Ningekuwa na nyingi ningetoa nyingi. Nitatoa 100,000, nitaiwakilisha kwa mjomba Kijangwa kabla ya saa 10 jioni kesho. Semeni inshallah. Na italetwa hapa na itatangazwa pesa yangu. Bahati mbaya sana wakati natoka nilichelewa. Kwa hiyo mahala ambako nilipaswa nibebe pesa nitembe nazo nimechelewa. Afu kuna kwa barabara zinanikera, nimepotea mpaka basi, mpaka nimeenda karibu na Kibamba kwa kugeuza ndo nimekuja huko. Sikizi barabara, unajua hii barabara sijaipita miaka mingi, kwa kidogo imenitesa. Kwa hiyo inshallah taala kabla ya saa 10 jioni kesho, kabla asubuhi na ratiba ya kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima mahali fulani, lakini jioni panapo majaliwa nikitoka kule nitaikabidhi pesa hiyo kwa kuituma kwa Anko Kijangwa, atahudhurisha kwenu 100,000 na mimi mchango wangu inshaallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri, na nitajaribu kushauri rafiki zangu waliopo nje ya nchi ambao naamini kwa kauli hii wanayonisikia watanipigia simu, na mimi nawaahidi nitakupeni namba zao na nitatoa namba zenu ili moja kwa moja michango ifike msikitini isipitie kwangu. Hakuna sababu ya kupitia kwangu. Mwisho na kutaka wewe nawe uweke nia leo tuvunje rekodi ya mchango wa maandalizi ya ujenzi wa msikiti. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Lakini tufanye dua. Haiwezekani tumpe Mungu bila kumwambia Mungu na si shida zetu. Kanuni ya Mungu nipe nikupe. Unampa buku anakupa milioni. Yeye mstajili bwana. Ghaniul Hamidi, mkwasi wa kuabudiwa yeye. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardhi. Vinamtukuza Mungu vya mbingu na ardhini. Chura akifanya brrr anamtaja Mungu. Kipepeo akifanya brrr kamtaja Mungu. Mimi na wewe swala zetu na ibada zetu, wengine mpaka maisha yawe magumu. Michongo ya pesa ikigoma msikitini utoki. Zikikushika msikitini huonekani. Dunia ina mambo hii. Dunia ina mambo sana. Kwa yatima nakwenda Jumapili, nimesahau. Kwa yatima nakwenda Jumapili. Kwa kesho kabla ya saa 10, mapema tu nitatuma hiyo pesa au kwa imamu takavyokuwa. Kwa hiyo naomba tufanye dua, alafu niwachague kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wachache watakao shiriki kwenye zoezi hili la kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu akishirikiana nami, na tukusanye 1,000,000 kwa uchache huu. Manake mliobaki mtafute 900,000, mimi nimetoa 100,000, tupate 1,000,000. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tunyanyue mikono tuombe dua. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika faragab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak.
الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العصر يسرا إنما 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 العصر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العصر يسرا إنما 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 العصر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا الله يا الله اللهم يا رحمن يا الله اللهم يا رحيم يا الله اللهم يا مالك يا الله اللهم يا قدوس يا الله اللهم يا سلام يا الله اللهم يا مؤمن يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا الله kwa majina yako saba tumekuita hayakutajwa katika majina haya isipokuwa yamekuwa katika sifa zako na wewe pekee ndiye uliyefanya majina yako kuwa sehemu ya sifa zako ya rabbi tunakuomba kwa rehema zako na ukubwa wako sisi ni waja wako tulio madhaifu tunakwenda kutoa sadaka zetu kwa ajili ya kuijenga nyumba yako tuko ndani ya nyumba tukufu hii ya msikiti ya rabbi mahala hapa watu husujudu wakakulilia wewe na kukuomba Mwenyezi Mungu kila atakayetoa sadaka yake katika siku hii ya Ijumaa muhifadhi katika kile ulichohifadhia matukufu maneno yako ya Qur'ani mlinde katika kile ulicholindia matukufu maneno yako ya Qur'ani muongoze katika kile ulichoongozea maneno yako matukufu ya Qur'ani muhifadhi katika kile ulichohifadhia maneno yako matukufu ya Qur'ani mtangaze kwa baraka kile ulichoitangazia Qur'ani mzuku kwa baraka ya wingi wa herufi za Qur'ani Ya Rabbi hakuna ombwe kwa haki isipokuwa wewe. Ya Rabbi kila atakayeinuka na kutoa mdomo wake kwa sauti yake na mkono wake kwa mapenzi yake kujenga nyumba hii. Ya Rabbi nakuomba umpe umri mrefu wenye baraka. Ikiwa nakaribia kwenda kaburini Mwenyezi Mungu umpe umri katika baraza ya utumie duniani. Hakika yako Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Ya Rabbi kila anayetoa mali yake usimuondoe katika dunia mpaka amekuridhia. Na asije kwako mpaka umemridhia hakika yako Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu ya Rabbi sisi ni waja wako tunakulilia na waomba watu saba watakao shiriki nami katika jambo hili kwenye nyumba hii tukufu Mwenyezi Mungu walinde katika kile ulichoendea watukufu manabii wako watano uwahifadhi katika kile ulichoendea manabii watano uwaongoze katika kile uliyoongozea ulul azimi wale watano ya Rabbi hakuna mboe kwa haki isipokuwa wewe Ya Rabbi kama majina manabii hawa tano yatakatika mpaka kiyama basi kila atakayetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu katisha jina lake lakini ikiwa watatajwa mpaka kiyama riziki zao zifungue kwa wingi wa utaji wa manabii hawa maisha yao yawe furaha kwa wingi wa majina ya nabii na utaji wa manabii hawa mafanikio yao yawe makubwa kwa wingi wa furaha wa utaji wa manabii hawa hakuna mwenye kwa haki isipokuwa wewe Allahumma rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم ربك رسولك محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين إصلاح إسلامك تي في أموجا ديونغوزو يتو